cheki. Walituita tutokee. Tutokee referendum tupitishe katiba. Katiba ilikuwa. Lakini tukaambiwa hii ndo ile. Ndo ile katiba itahakikishia mwananchi haki. Haki kwa wote na fundamentals. Fundamentals ziko kwa Bill of Rights. But Bill of Rights, Bill of Rights imegeuzwa mill na knights. Knights wanasaka favors za kings. Kings wamejibrand vanguard. Vanguard ina guard van kufikisha pressa kwa safe house. Safe house haina room ya kulinda welfare victims. Victims wana wish vitu zingekuwa safer. Safer juu wameletwa oppression na discount. Na discounts ziko lacking kwa bei za bidhaa. Bidhaa quality yake ni wanting. Wanting na sijasikia mention kwa idhaa. Idhaa za habari counterfeit. Counterfeit wanaleta propaganda kwa mitaa. Mitaa wakulima ni beggars. Beggars wamebeba nchi kwa bega. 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 Bega imaturo. Maturo ya kama teta mangoto renda ikombe. Ikombe bianke biko ajuri ya biondo bitonga. Itonga vigareja iru biankia. Keiga tuko kuruwera matigari. Matigari ja wadani. Wadani buwajo kiro kura itetari. Kura itetari neche ya troba tetu wadana dere. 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 Dere ni amani. Amani patikani base mtaani. Mtaani mali woofers ikon full volume. Full volume ndo zidrown sauti za vilio. Vilio za wenyeji wananja. Jani soundtrack na beats. Beats ni footsteps raya kwa streets tomboya. Tomboya li dead for a reason. Reason liku enough kwa mtu flani kukome treason. Treason zimekwa committed. Lakini perpetrators bado wajaona mlango ya prison. Prison ni homestead kwa pete criminals na innocents alike. Na unlike madi di za law school. Apa hela ndina mwanani ndo innocent. Na si innocent walai. Walai sijaiyele wanini funny na jokes za hao watu matimes. Matimes hizo jokes ni sisi zina kejeli na ifai. I fight that na jichunga na mtu bado ni nafaa kunichunga. Kunichunga imanishi ni kiuliza maswali ndo sasa nataka kunifunga. Kunifunga juu nimeuliza maswali ya nadunga. Ya nadunga juu wezi eleza aliendapi mahindi tulivuna. Mahindi tulivuna. Lakini watu wana kufanjaji wakuna unga. Hakuna unga na mavuno tuleka kwa store na tukafunga. Tukafunga tukakupia keys kama custodian. Custodian atuambia ampataje pesa ya kunua keja runda. Umenunua nyumba runda na mamboga mtaani ya wezi fika beya unga. Beya unga ilipanda venye budget ilisomo. Budget ilisomo na waziri ya kasema uchumi umepanda. Uchumi umepanda kwa nani kama ilishagi uka national anthem. National anthem ni ombi. Ombi la nani kama rayatu kana wako fasting by force. By force na fagungoja kwa traffic ndo Rais Apite. Rais Apite akapu mzike kwa ikulu. Ikulu imejengwa mbali na mwananchi. Mwananchi atakungia na Rais but Rais Afiki. Rais Afiki so imebidi ni nduru. Nduru kuku wanyo alipika kura ndo Rais Apite. Rais Apite. Rais Apite. Rais Apite juu manifesto yake lidai kupunguza bei. Bei za bidhaa zikipungua. Mwananchi anaweza afford by Rais Apite. Rais Apite angaa tumbo itakuwa na kitu akijipeta kwa traffic. Ngoja Rais Apite. Rais Apite. Lakini kwanza aseme nini ifikie manifesto juu bado mwananchi hawezi afford by Rais Apite. Rais Apite ndo Rais Apite. Inakuwaje miaka 4 baadaye bado Rais Apite. Rais Apite. Hata baada ya miaka 4 nduru bado Rais Apite. Rais Apite. Na ni mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, tuko mwaka wa tano. Tina bado mwananchi anangoja Rais Apite.